Twende chini, twende chini wewe. Kwa umenichani sahau. Unajua, uwelewi kama mimi ndo nimeanza hizo shughuli siku nyingi. Bwana hapa. Hapa ndio mtu wa maneno yote. Ni wachiche. Au utakii kuyumba. Nisikie. Niweka kati kwa kati. Nisikie kwanza. Nisikie upande mmoja. Kati. Shika huko sasa. Sasa wewe shika kule, shika kule. Twende sasa. Shika mkono wako weka hapa. Twende. Chuchuma. Chuchuma ameambiwa. Wewe mbona wakati mwingine usikii welewi? Chama. Unanyanyuka sasa. Nyanyuka! Bana, ndaharibu mmezingira kunisha. Na tuweze nikuwa kuwa mkakamavu na. Mda mlefu. Seri mwaidi. Sasa unanibebela mimi sasa inakuwaje? Ukiona kimbunga ujue mimi chini. Kone chini? Ewa. Sasa hapo, wako kuchula-chula nalo. Nimechini kuchula-chula. Ui. Kuchula-chula sasa hivyo uko nalo. Kuchula-kuchula. Mwe. Unani uwa sasa. Mwalimu. Samu yako bwana. Misi mwalimu. Moyo nakulupuka. Moyo nunazoea hivyo mpiko na kakatika eneo lake. Kwa ndugu yangu. Ichi kama kumata chai chukutu sisi. Naona sasa. Kauku. Kizungu-zungu bwana. Kizungu-zungu kimbindi. Nisika. Wewe una kawaida ya ovyo-ovyo. Wewe ni chukutu kidogo tu. Kachini. Kachini tujua kafariki nina kwa maremu hapa. Hii mamadogo kama. Hii kama kumata kawa watu na beba ito. Sijala kwanza. Na huku uliko inamia huku si hatari huku. Bana wewe sashinda sio kazi yako. Bana wewe tulia unasikia? Sasa ndio kazi yetu mambo. Na miaka kadhaa ninafanya shughuli hii unasikia wewe? Sasa simtima nini unanivunja kuvu kile jamaa nini? Kwa samu haya endelea. Bana tolea amri mimi. Mimi ni mwalimu wako wewe, uweze kunitolea amri. Samani. Naomba nini? Mbona sababu nyingi tena? Wewe unapisi na shangara mambo haya. Utakuwa na suruali. Haya ni mama dogo, hii kama nyundo tu. Haya. Wewe msuruhusu uone kama matokeo kimeujiza. Kazi hii. Watu haya. Nasikia kama chapa kunyaga, unaona hii? Haya. Twende. Twende sasa. Hapa, kwanza unapiga goti, ndo tekniki zake. Hapo kisha piga goti. Ndio unaanza sasa. Unaanza kuchukua ile. Unaona? Alafu kisha nyanyua. Unapeleka hapa. Unaona? Sasa hapa. Mbona najisikiria? Ndio unapeleka sasa. Haya sasa. Nana. Hala. Ukishamaliza hapo. Unakwenda unapeleka? Umekiamka. Ndio unanidanganya mimi. Unanisemesha. Vinama tena nataka wewe mwalimu na wewe samahani. Wewe unatafuta sababu. Hamna wewe. Unanisemesha katika kazi. Unanisemesha kwa nini? Unanisemesha wakati kazi kwa nini? Sasa wewe ulikuwa unanifanyaje hapa? Ulikuwa unanifanyaje hapa? Nimekosea kupiga sema jicho. Ndio hapa. Nini wewe nimekukosa? Na. Halo. Rudi hapa. Sika. 1 2 3 6 hapa. Sika.
Wewe ulikuwa unanyenyesa ulifikiri mkiaso? Nakwambia hapa mimi nimefika hapa. Na mimi mbanye. Tuende sasa. Ha? Kwa nini? Kata makongolo. Mpaka sasa hivi saa zimeisha. Ah, ndakula huu. Ndakula huu. Ni wewe tu. Kwa sababu sasa hivi siwezi kaendelea tena kutokana na network zimekatika. Tukipatikana na matatizo, ujue mwenzako na uhakika kwa kupambana na watu hamsini. Kwenda ni mbali huko. Kwa kupiga tu peke yako. Mimi sasa hivi nitakuwa nipo. Wewe mzazi mtu unamsemesha. Hata mtu anakuwa ana tende tendo kale. Tendo kale. Leo nakupeleka leo pam.